kabla ndio tongo leo unaona na mimi nimeenda kukutana best yake yote yo mademo nini atakuja anakuja wapi na sasa uko ha niko hapa uko hapa sawa wewe ndio best yake ndio wangu bro usijaribu hiyo jingo unafanyanga wala hakuna hebu naonyesha kwanza picha ya best yake best yake ndio hajatuma photo lakini sina leo kuna kuangaje kae ni mrembo best yake hotada Hello? Hey, Jackie. Niko hapa ISIS apartments. Niko ngoja hapa chini unashuka. Sawa. Aya. Umevaa nini? Umevaa black. Okay, sawa. Haina shida. Niko hapa na best yangu. Wapi kuna best yako? Okay, perfect. Aya, sawa. Tutapata hapa chini. Zuri. Sile kama mbona inaingia la baba inaingia. Sikuna msala sumbi. Promsela shinaki ni call man. For missed calls. Hizi shika. Hizi kwa ni biz buda. Shika hiyo simu. Shika hiyo simu. Na ndio kwa ni biz baba. Ni nani? Ni Betsif. Nimeshinda 5k. Naweza stand kushinda 40 million. Sawa. Julius, hi. Hello. Si Julius, Vinny Jonte. Boss. Naomba tuende nachelewa. Nachelewa. Unachelewa? Nafanya nichukue pesa yangu tafadhali. Unafanya nichukue pesa yako? Sawa. Mimi si Julius usangu inafanana na watu wengi. Driver. Talking on Instagram. No. Driver nachelewa ni watu wangu. Usangu ni watu. Men will disappoint you. Sasa hii ni nini? Akiona nimetumewesta.